ambacho Mungu huwa ana expect ni obedience. Na tumeambiwa sana sana na watumishi wa Mungu wenye wamekuwa kutufunza ya kwamba ukikosa kutii hiyo sauti ambayo inakuconvict, hiyo sauti huwa inaenda kama ina the tone of that voice inaenda kama inashuka, kama labda Mungu alianzia kukuweka uzito sana wa jambo fulani siku ya kwanza, siku ya pili. Mungu kuna wakati huwa unafika anachoka kuconvict, na ndipo samana huwa anaachilia watu katika tamaa zao, kama vile tulivyokuwa tukifunzwa siku ya jana. So pia tukasema ya, so kuna mambo mengi sana ambayo nigeuzia, lakini ajabu lingine ambalo tulisema ni kwamba obedience requires willingness of the heart. Ya kwamba ili wewe utii lazima kuwe wewe, yani moyo wako uko in a condition that your heart is willing, that despite what God tells me I will do. Mungu akiniambia niachane na haya mara, na hawa marafiki, mimi nitaachana na wao. Afadhali nionekane kama mimi ni mtubafu, lakini for the sake of the Lord I will leave those things. So hiyo ndio tunaita willingness. Na tukasoma scriptures kadhaa, tukasema ya kwamba in Joel chapter 3 verse 14 kuna watu wengi sana ambao wako katika multitudes in the valley of decision. Kuna watu wengi sana katika kanisa ambao Mungu aliwanenea mambo fulani, lakini bado hawajakata kauli, lakini wanamtafuta Mungu aelekeze maisha yao. Na diposa nikasema ya kwamba ndio maana tuko na so many young people ambao wamekaa kabla kuolewa, kabla kupata kazi, kabla kufanikiwa, kwa sababu simple instructions ambazo the Holy Spirit aliwapatia hawakuzitii. So unaweza kaa you can be in one season, unaweza okoka ukae mahali ushindwe kwa nini Mungu wangu hanizungumzi maisha yangu, kwa nini Mungu huwa hanielekezi, lakini ukichunguza the condition of your heart utapata how you don't have willingness ya kutii. Sasa Mungu amechoka na wewe, si Mungu atusaidie ya kwamba, so tukasema ya kwamba tuombe Mungu atupatie willingness ya kutii ili Mungu aendelee kutuelekeza katika maisha yetu. Na pia tukasema ya kwamba willingness to obey depends on the condition of the heart. Yani hiyo shauku ya kutii huwa inatokana na how your heart is, the condition of your heart. Na tukasema ya kwamba kuna watu ambao wanakuaga rahisi sana kutii Mungu, ukichunguza mioyo yao ni tofauti sana. Hao ni wale watu ambao wamekubalia neno la Mungu liwavujavunje, liondoe ugumu wa moyo, liondoe ule ugumu ambao uliwekwa kwa sababu ya dhambi na mambo ya dunia. By the way, wacha nikwambie, mtu akijiigiza kwa dunia, kile huwa kinafanyika ni kwamba unaona kama vile ukipitia mahali ambapo kuna mahali watu wamekuwa wakitembelea, hapo mahali panakuwa pamekauka sana, na hata ukijaribu kupanda kitu hakiwezi mea. Sasa moyo wa mtu hukua hivyo. Mungu aliumba binadamu akiwa na moyo wa nyama, moyo ambao utakuwa unamtii kuanzia mwanzo, lakini wakati binadamu alikubali dhambi, dhambi ilikuja ikakanyanga moyo ikafinyanga moyo wa mtu, ikaondoa ule mfano ambao Mungu alikuwa ameumba huyo mtu. Sasa ndipo maana Biblia huwa inasema that watu wamekuwa na mioyo migumu, hard hearts. Mioyo migumu huwa inatokana na dhambi na mambo ya dunia ambayo yalikausha moyo wako. Ni kama vile nikizoea kupitia mahali fulani patakauka kabisa, hivyo ndivyo moyo wa mtu huwa unafanyika. Na ndipo zamana huwa unasikia Mungu akitoaambia, simujitenge na mambo ya dunia, simukubali neno langu iwavujavunje. Neno la Mungu Biblia inasema ya kwamba ni kama panga, ni kama nyundo,
jua linagonga, miamba linapasua. If you want to have a heart that pleases God, a heart that will make you to win the favor of God, then let me tell you, lazima ukubalie neno la Mungu likuvutavute. Mimi ni vigumu sana kupata wanarika ambao wanavutika wakati wa worship, wakati wa maombi. Ni vigumu sana. Unaona tu mwanarika tu ameinua tu mkono, lakini moyo wake uko kwa msichana fulani. Yani mtu tu, yani kuna mambo inamsubua tu. Lakini wacha nikuambie, kuna mahali mpendwa unaweza kubalia neno la Mungu. Kuna vile unaweza kubalia neno la Mungu livujavuje moyo wako. Yani ukisikia mahali Mungu anaabudiwa, unasikia tu kama utapiga tu magoti. Yani unasikia tu you want to lift God wherever you are. But those kind of hearts who has kuji tu na watu ambao huwa hawaja kubalia neno la Mungu livujavuje. Na tukasema ya kwamba there are different conditions of the heart. Na nitasipatiana haraka wadu tukua tukisoma kwa sababu ya nini ambao hatijakuwa na nini. Tumesema ya kwamba willingness depends on the condition of the heart. Sasa wacha tuone these conditions of the heart. They include, one is a heart that lacks understanding and interest in the word of God. One condition of the heart is a heart that lacks understanding and interest in the word of God. Bwana asifiwe. Na tukasema ya kwamba hizi conditions za moyo unaweza zipata kwa Luke chapter 8. These conditions of the heart, you can get them from Luke chapter 8 verses 4 to 8. Luke chapter 8 verses 4 to 8. And then verses 11 to 15. And then verses 11 to 15. So, nimesema ya kwanza, a heart that lacks understanding at the interest of the word. Do you know wapendwa, kuna watu ambao mioyo yao iko na this condition ya kwamba dio wana, yani ni kama wanasema wanapenda Mungu lakini hawakuwagi na interest ya neno la Mungu. So now those people are the ones that even after the word is preached, they cannot even go and study that word. Sijui kama wewe ushaifika mahali ukisikia neno unaenda unakaa chini unaliwaza in the whole of that week, bona mchungaji alituambia hivyo, bona Mungu alituambia hivyo. Hiyo ni kukua na interest. Lakini kuna watu bila walisikia Jumapili inaishia hapo, hata kiwalizo walifunzi wa nini haezi kueleza. But there is a church, I think ni Berean church, ambayo walikuwa wakikuwa neno la Mungu, walikuwa anaenda wanakaa chini jioni, wanaanza kustudy the scriptures, wanaona kama vile walikuwa nafunzwa ni kweli. Wapendwa, wacha nikuambie, kuna mioyo Mungu hawezi aminia greatness kama hawana interest na yeye. Mimi kuna nakumbuka wakati mwingine, nakumbuka kuna siku nigesikia neno, nigelichukua kama manto, ni kama mtumishi wa Mungu amenipatia manto, sasa mimi nitaichukua nikibie nayo the whole of that week. Hata wakati mwingine nitachukua siku za kufunga, kama nichukue siku moja ama siku mbili, ama ni skip lunch or supper, nikiombea hilo neno lipate kuzaa ndani yangu. Lakini kama moyo wako haujaifika hapo, then it means that you have this condition and it is a sickness. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tusikue na hii sickness. Haleluya. Amen. So hii mioyo huwa inafanya mambo kwa sababu tu inataka tu kufanya. Okay, kwa sababu tu imeambiwa ifanye. Kama nimekuwa nikiangalia wanarika wengi, usipo wafuatilia hawawezi jielekeza. For example, ukiwambia ama wanarika wengi wa wakati huu wamepatwa na the spirit of this end times, ambayo wakiwa na huko nje hata huwezi watambua, lakini waikuja kwa kanisa, sasa hapo they are so good. Lakini tutafika lini ambapo we don't have to be followed?
That is the condition that God is seeking. Kuna mambo nilikuja kujua, Mungu haezi kuaminia hata na siri zake kama haukuagi na interest. Kujua udani. Bwana asifiwe. So another condition ya moyo is a stony heart. Number two, a stony heart ama unfurrowed heart ama a hard heart. So a stony heart. Na in fact ukisoma hapo Luke chapter 8 verses 4 to 8 itakuonyesha penye bii nasema ya kwamba mbegu zingine zilianguka katika mawe. So in explanation Yesu akasema ya kwamba hawa ni watu ambao huwa wanasikia neno, na wakisikia neno wakati hilo neno halipati mizizi, so that word is easily snatched from them. So wacha niseme ya kwamba wakati tumekataa neno la Mungu livujavuje mioyo yetu inakuwa kama shaba ambalo halijawahi limwa, na therefore the word of God cannot deepen its roots in such a heart. Alafu jue, such a heart or such people, they cannot withstand. Sijui ushawahi ona watu ambao wakati wa hardships. Remember Jesus said, no, it is Timothy mwenye alia, rather it is Paul mwenye alisema, mtu mwenye ataka, anyone who wants to live a godly life will be persecuted. Na pia Yesu alirudia wakati alikuwa anafunza mitume. Ushawahi ona people who don't stand in times of hardships? For example, in salvation, sometimes Mungu atakupeleka training, especially wakati umeamua kumfuata. Mungu anakupeleka training, unaweza kaa whole month hujapata kazi na bado umemwaminia Mungu kufungulia mlango. Hata unakaa bila chakula, si ati ya kwamba Mungu hata kujibu, lakini anakupitia hiyo training so that wakati atakupatia utasema kama Paul ya kwamba nimejua kuishi nikiwa nazo na kama sina. Bwana asifiwe. Sasa lakini kama moyo wako haujavujavujwa na neno la Mungu halina mizizi, do you know that it is the word of God that comes into our remembrance wakati uko in a hardship. Unaweza kuwa unapitia jambo gumu, hata unalala ukiwa na stress, lakini ukiamka asubuhi unaamka na worship fulani, na maybe unaamka na wimbo wenye unaimba ya kwamba mwaminifu Bwana. Yani ulikuwa umesukumwa na hali, lakini kwa sababu ndani ya moyo wako neno la Mungu limeanza kupata mizizi, ukiamka asubuhi unasikia unaiba worship inakuencourage. Bwana asifiwe. So the word that goes deep in your heart is the one that sustains you during hardships, and that's the secret people don't know. Na ndio maana tunapata wanaharika wengi ambao wakipatwa tu na majaribu. Unajua unafaa ukijipata kwa situation unakumbuka example ya mtu fulani katika Bible ambaye alipatwa na hali kama hiyo, lakini akasema hapana, sitakubali to give in. Hiyo ndio, so that is the level that God wants us to go. Bwana asifiwe. So mimi, my prayer to you is that we will allow the word of God to have root in our hearts. And let me tell you, how do we allow the word of God to have root in us? One is by exercising what you have heard. For example, ukisikia neno, vile unali-exercise ni vile unaliongea. Do you speak the word of God to your situation? Do you exercise the word of God in your daily life? Yani unanenea hali. So wakati unanena neno, Biblia inasema ya kwamba the word became flesh and it made its dwelling among men. Kile huwa kinafanyika ukiendelea kunena neno la Mungu, hilo neno linakuwa part of you. So when you speak it, it is living. It is coming from within you. It is like living waters. Ni maji ambayo ambayo yako hai. Lakini kama wewe unaongeaga tu mambo ya football sana, kama wewe unaongeaga tu mambo ya movies, kama unaongea tu mambo tu ya current affairs, unamzungumzia politician fulani, hauwezi jawa na neno la Mungu, haliwezi pata mizizi ndani yako.
Bwana asifiwe. Amen. And that is why we have so many worldly young people. Worldly. Even the things they talk, you do not even like to hear. Me, for example, when nauliza, suppose watu kama huku and ama watu mahali, you have Wi-Fi, you have a laptop, a very good laptop and a Wi-Fi. What would you do with that laptop, with that Wi-Fi? Yes, most of us will download movies. Here. But the condition of your heart, it will guide you what to listen and what to watch. You know, ni kwa nini watu hawapati self-control? Ni kwa sababu hawajashughulikia moyo. Na kuambia ukishughulikia moyo, you will be on the safe side. Okay, wacha niendelee niseme, another condition ya moyo, it is a thorny heart. Thorns. Thorny heart. A thorny heart or a worldly heart. That is another condition of the heart. A thorny heart or a worldly heart. Sasa, what is, do you know that Biblia huwa inaliganisha miiba ama Biblia huwa inaliganisha worldliness na miiba ama miiba ile thorns. Wacha ukisoma hapo Luke chapter 8 verses 4 to 8 then verses 11 to 15 na mahali utaona ya kwamba kuna begu ambazo zilianguka katika mahali palikuwa na miba. Na hiyo miba it choked the seed. So wakati the seed germinated, zikashikwa, zikakosa kujerminate. Na nilikuwa naangalia the word choke inamaanisha to block ama to prevent from being successful. To block ama to prevent from being successful. Wacha nikwambie, kama moyo wako umejazwa na worldliness, it chokes the word of God. It is so. A heart that is full of thorns is a heart that is full of worries of this life. Na pia, it is a heart blinded by the deceitfulness of the worldly pleasures. Kuna mioyo bili nasema ya kwamba shetani ambaye the Mungu wa hii dunia, the God of this world, he has blinded the hearts of men. Yani amefunika mioyo ya watu na giza. Giza ni nini? Haleluya. Unajua giza ni nini? Giza ni udanganyifu wa tamaa za dunia. Yani kuna mambo yako katika dunia ambayo huwa yanadanganya mtu sana. Na ukiona moyo wako kuwa unatekwa nyara sana na mambo ya dunia. For example, okay, wacha niwaulize. I'll give an example with me. Naweza kuwa niki switch between channels, switching between channels. Hebu nikuulize, suppose you find a channel yenye inaonyesha what did I say? Okay. Kuna vipindi vingine ambavyo huwa vinakuja kwa TV ama huwa vinaletwa, kwa sababu sio TV zote ambazo huwa zina agitate mambo ya righteousness. Lakini hebu nikuulize, ni mara ngapi unaweza ona kipindi fulani and then useme mimi hiki siwezi ona kwa sababu hakilingani na mimi? Lakini kama moyo wako umejawa na worldliness, utajipata unakuamilia hapo. You want to see what is the next episode. What will happen. Who will kill who. Bwana asifiwe. Unajua, we are laying a foundation and that foundation is the one that has made us to come this far. And according to the height ambayo Mungu ataka kujenga maisha yako, diposa Mungu ataku expose kwa teachings kama hizi ambazo zinaonekana tu ni kama tu za Sunday school, lakini kuna foundation zinaweka ambayo itakuja kushikilia sana wakati wa hapo baadaye. So niseme hivi ya kwamba kuna pleasures ama there are those worldly pleasures ambazo huwa zinafunika macho ya watu. Mtu anaona ya kwamba I think
Okay, I think huwa nikienda parties, huwa nikienda discos, na hata sikunywi, sio vibaya. Lakini unasahau ya kwamba huko diko kila jambo ambalo huwa linaghadhabisha Mungu huwa linafanyika. Bwana asifiwe. Sikuna watu wanasema ya kwamba mimi nikaenda kwa sababu nikienda sitafunywa, nikienda sinikuiba tu ni hata sifanyi kitu baya. Lakini unasahau ya kwamba mahali hapo Mungu si Mungu anatukuzwa. Yale mambo ya kwa hapo yanakunajisi mawazo, your emotions. And let me tell you, if you ever find your heart always wanting to get pleasures of the world, then I think you should really cry for your heart. Kwa sababu hiyo ni condition Mungu haezi kuinua kama uko nayo. Si tumeona wanarika wengi sana ambao huwa wanabarikiwa, wanakuwa proud. Wanakuwa proud, mtu anapotea kanisa. Mtu anabarikiwa, anaenda tu anaoa tu vile anataka na huko kwa sababu ako na pesa. So, such a heart choke the word of God, making it unfruitful. And the last condition of the heart, I think hapa tuko tulikuwa tumefika, it is a fertile heart. A fertile heart. Na niseme ya kwamba, so a fertile heart. Na niseme, a fertile heart is a heart that always craves to know God and experience Him. Moyo ambao huwa, so nimesema another condition of the heart is a fertile heart. A heart that always craves to know God and to experience Him. So, kuna mioyo, kuna another condition za mioyo, ambayo hii mioyo huwa inataka. Inatamani kujua Mungu kibinafsi na kupatana na experience hii. Na wacha niseme, a fertile heart is a heart full of goodness and nobility. A heart, so a fertile heart is a heart full of goodness. A heart that has a princely mindset. Yani, moyo ambao ukona princely, ama kingly mindset. Wacha niseme, kingly mindset. So, a heart that has a kingly mindset. Wacha niseme hivi, kuna watu ambao mioyo yao inakuanga imeset standard like that one of a king. Yani yeye, hata akifanya mambo, anafanyaga mambo akiwa, yani mambo iko ina standard. Bwana asifiwe. So, it is a heart that has set a standard of character and a standard of thinking. So, nimesema a fertile heart is a heart that sets a standard of character. Unajua, kuna mioyo ambayo haina any set standard character, inaweza behave anyhow. Bwana asifiwe. Amen. Mimi naomba Mungu atusaidie tukue na this kind of heart ambayo mindset yake ni kama ya a king mindset. Yani, ukifanya mambo you do it with a standard. Kama ni biashara kama ni kuuza unauza mahali, you talk with your customers with a standard. You keep a standard. Kama ni mahali unafanya kazi, your house is with a standard. Kama ni usafi, yani you have a kingly mindset. There is a people who cannot come to talk to you. Because mimi nimeona youth who are so frustrated in church, they can allow anyone to speak to them. Kama wasichana, unapata ladies, they can allow any man. Yani mtu anafika mahali, anaweza kubali mwanaume yote azungumze na yeye.
anaweza kubali maneno yoyote kuyasikia. But let me tell you, there is a category of hearts that God is seeking. People who cannot tolerate, yani hawezi kuvumilia kusikia maneno mengine yakiambiwa ama kuzungumziwa na watu fulani, because you have already set your standard. And let me tell you, if you have not set your standard, God will bring anything on your way. God will allow anything on your way. Bwana asifiwe. Amen. Sasa Mungu atusaidie we set our standard of thinking. Sidio? Hata ukifikiria kuweka biashara, unaacha kufikiria kuweka biashara ya kuweka, yani vitu common. Yani standard yako iko tu. Those are hii, hiyo ndio unaweza, lakini kuna ile mindset umeweka. Mimi nataka by 5 years to come, nitakuwa mahali, nitakuwa nafanya hii, nitakuwa na supermarket yangu, nitakuwa na biashara yangu inakaa hivi. Yani you have a mindset that does not see here. Let me tell you, me, the magnitude that God reveals himself to you depends on your mindset. Kama wewe tu unaona Mungu tu akikupatia tu ngombe moja, Mungu atakupatia tu ngombe moja na kusi. Lakini kama unaona Mungu akikupatia a flock, akikupatia kitijio, akikupatia greater things than that, that is what God will do. Because aliambia wana wa Israeli, in fact Mungu aliambia Abraham atoke nje, angalie, as far as he can see, he will give him. So, what is your mindset seeing? Bwana asifiwe. Kama saizi, mimi nimeajiriwa. Lakini, I see greater things than employment. Na mimi huwa nasema, hiyo hai, yani, there are things I see that are beyond employment. Na mimi sita shida hapo. Okay, there are things that I will pursue. Right now, I am pursuing them. They are even greater than being employed. Bwana asifiwe. Lakini, unless you have that revelation, utaishi tu, utamani tu kuwa employed kwa kazi ya 5,000, 2,000. Hapana, there is a greater thing. And let me tell you, si tuliambiwa that this last season, kuna mambo Mungu anafanya with speed and finality. Bwana asifiwe. Yani kuna mambo Mungu anafanya with speed and finality. Hiyo iko Romans 9:28. Ukubali kujiunganisha na hii grace ya this season, and then you change your mindset. Kuna mahali utajipata penye ungekaa miaka 20 before ufike ama miaka 40. Okay, wacha niendelee niseme ya kwamba the other kind of ama niendelee tukizungumza about fertile heart, niseme it is a heart that retains what it hears and practices it. It is a heart that retains what it hears and practices it. Moyo ambao una retain kile ambacho unasikia na unafanyisha kazi. Hiyo ndio, that is a fertile heart. Na wacha tusome support that Hebrews chapter 6 verses 7 to 8. Hebrews chapter 6 verses 7 to 8. So tumesema a heart that retains what it hears and practices it. Na some Hebrews chapter 6 verses 7 to 8. Wacha nisome na NASB Bible version. Ya Bible inakita NASB, New American Standard Bible, ya version yake 1995. Wacha nisome. For ground that drinks the rain, which often falls on it and brings forth vegetation, useful to those for whose sake it is also tilled, receives a blessing from God. Yani, shamba lile ambalo likipokea mvua huwa linakubali mazao ambayo yatasaidia wenye wanaachilia huo mvua. Hilo shamba huwa linabarikiwa na Mungu. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba verses 8, but if it yields thorns and thistles, it is worthless and close to being cast, and it adds up being burned.
Wacha niwaambie that kuna expectation, there is an expectation that God has for us, especially for us about tunapokea hii mvua. Hii neno la Mungu inafananishwa na mvua, Isaiah 55 verses 10 to 12. Neno la Mungu linafananishwa na mvua. Biblia inasema ya kwamba kama vile mvua inatoka biguni inakuja duniani na haiachi dunia kama haijameza vegetation. That is how the word of God is. That the word of God, once it is released, it cannot go back before it fulfills the purpose that God has sent it to fulfill. So what do I want to say? Nataka kuambia kwamba wapendwa, Mungu ako na expectation. Kama saa hizi tunapokea mvua, Sunday ulikuwa hapa ulipokea mvua, Mungu alikunyunyizia baraka zake, Mungu alikunyunyizia uwepo wake. Usifurahie wakati unasikia tu uwepo wa Mungu, unasikia tu vizuri. Hiyo ni mvua ya Mungu. Mungu ana expect change. Mungu ana expect transformation ili aweze kukuikiza kwa hiyo level iko hapo mbele yako. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maana huwa tunaona kwa madhabahu Mungu anaongea great prophecies bila atawafanyia. Lakini unaona watu wenye wanaambiwa hakuna transformation. Therefore those prophets, by the way, Mungu anaweza kuwa amekuzungumzia kuhusu biashara, kuhusu a husband, kuhusu maybe something concerning your life. Lakini because you have not allowed the word of God to transform you, God holds back that thing from manifesting. Praise the Lord. Si Mungu atusaidie sana. Yes? Because there is a level of fruitfulness God is seeking in you so that he can release you for the next level. There is a level of fruitfulness. There is a level of fruitfulness God is seeking in you so that he can release you for the next level. There is a level of fruitfulness God is expecting, or God is seeking in you so that he can release you to the for the next level. Hallelujah. Unajua Mungu anaweza fanya ubaki kwa kabiashara kamoja tu for 10 years kwa sababu hakuna fruitfulness. Fruitfulness inaweza kosa kuwa ni biashara. Okay, do you know, for example, kama you are in the business industry or in the marketplace, God is expecting the fruit of faithfulness. God is expecting to see that fruit and fulfillment of the vows that you made with him. Unajua kuna watu ambao wanakujaga wanaweka vows na Mungu yako. Mungu kulipatia biashara kufanyia hivi. Lakini akipokea prophet anaona ikiwa kubwa sana kupatia Mungu. Sasa wacha nikuambie, Mungu asipoona hayo mazao utabaki mahali pamoja. So ask yourself, what is the fruitfulness God is seeking from me? Ukisikia unaitwa intercessor, kuna fruitfulness Mungu anatamani. Ukisikia mtu fulani yako na shida, unasema hii wiki sikuli siku mbili, fulani hawezi umia hivyo tu nikiwa na mimi intercessor. Hiyo ni fruitfulness. Ukikosa kusimama katika pengo, Mungu anakosa kukuingiza kwa the next level kwa sababu haukukua fruitful. Hallelujah. Amen. So ukiona mahali kuna pengo kwa kanisa ama ni kwenu, kuna there is a gap that you normally see in your family, na Mungu amekupatia revelation but you have never taken a step, then you are not bearing fruit to God, and therefore God will not release you for the next level. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie. Kwa nchi ni gap gani ambayo huo unaona? Huo unasinywa kusikia watu wakisema ya kwamba lazima tupitishe hiyo miswada ya abortion, lazima tupitishe rege, no one can stop rege atisua nisuko. So huwa unasinywa in your heart, ama tu mnakaa tu mnaongea tu na watu wengine na unasikia vile tu anasema, na unasema wewe ni utaseza na hata hakuna mzigo unakuaga nayo for your country. Praise the Lord. And you want God to help you to own the nation.
fruitfulness. So mahali huko kuna level ya fruitfulness mtu anatamani. Ikuwa ni katika intercessory, ikuwa ni katika praise and worship, when praise and worship, lakini hata hautawahi kuwa siku moja unalilia hiyo praise and worship yenu. Uombe Mungu apatie instrument nzuri. Yani kuna burden hauna, that is lack of fruitfulness. Praise God. Ndiposa maana unaona neza shida hapa tukisema muinuliwe, eh? Lakini labda wewe ni Asha, lakini kuna fruitfulness Mungu haoni. Bila unazungumza na watu, ukitumwa kitu unakasirika, fruitfulness ya humility haiko. Utabaki tu mahali pamoja. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Amen. Ni Mungu anisaidie. Sana jua kuna mambo mingi sana Mungu anani expect. Unajua vile tu Mungu anakuinua, vile tu unapatiwa responsibility. Sasa unajua Mungu ana expect fruitfulness. Kama mimi ana expect nilikuwa na waombea. Yaani hiyo ni fruitfulness. Na nikikosa I am counted and paid. Haleluya. Yeah. Mungu atusaidie sana. Mimi nawaombea Mungu awajaze na Mungu awajaze na neema ya kukua fruitful katika kila eneo ambalo Mungu amewaaminia. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekutuma huko market, kuna mahali umepata biashara. Labda hiyo biashara Mungu anataka ainue. Lakini wewe hata unaendaga tu unafungua biashara, hata huinvite Mungu. Hata masomo. Yaani unajua kukosa kuombea biashara hiyo ni fruitfulness, Mungu haoni. Kama ni kusoma, hata you don't dedicate your academics. Yaani there are so many levels of fruitfulness. Unaweza you can get yourself na uone. Na hiyo ndipo sasa unasikia Mungu akisema my people have disappointed me because I expected them. Nikimpeleka mahali kwa biashara anisimamie huko, agushe biashara zote za wachawi, ainue za watu waaminifu. Sasa kama haufanyi hivyo, Mungu anaona you are not fruitful, basi hawezi kujua katika the mountain of businesses. Praise God. Amen. Sasa si tuendelee. Sasa a fertile heart pia is a heart that has eternity perspective of all things. A fertile heart is a heart that has eternity perspective of all things. Hallelujah. Sasa ili kumaanisha kwamba so is a heart that has eternity perspective of all things. Do you know there is a, this is a rare heart that before you make a decision there is a way you think about your eternity. Sasa nikifanya hii decision itaondoa jina langu katika kitabu cha uzima, itaniondoa kwa Mungu. Leo tukienda tukio hiyo nimekasirika, nasikia nikuwa chini, nasikia nikuwa discouraged, lakini sasa nikienda nikunywe, sasa hii itaniondoa kwa Mungu. Yani before ufanye kitu unakuwa na hiyo eternity perspective. Mimi hiyo ndio kitu nilisaidia sana wakati nilikuwa campus, ya kwamba kufanya mambo with an eternity perspective. Now that is what makes people, ukirealize you are wrong, you are so quick to come back. That was what David had. Kwa Mungu alisema ameona mtu abaye, a man who is after his own heart, a man who always thinks. Despite yeye amekuwa mfalme, lakini ana akiwa hapa anajiuliza naweza fanya aje nifanye jina la Mungu litukuzwe mahali ameinuliwa. Hiyo ni moyo, ni heart that has eternity perspective. Na very few people have that heart. Praise God. Amen. Unajua mimi before nioe niko naambia Mungu, I used to declare, oh God, vile Mungu aliambia Abraham, I think in Genesis chapter 18 verse 20, ya kwamba shall I hide from Abraham what I am about to do, for I have chosen Abraham to teach his generation. For I have chosen Abraham, then anasema, okay, I'm just paraphrasing, then anasema ya kwamba for he will teach his generations concerning my fear and my ways. Mungu anasema ya kwamba hata ficha Abraham kumwambia mambo yenye anataka kufanya, kwa sababu anaona Abraham, he is a man who will teach
his children about the ways of God. Praise God. Wacha nikuulize, unatamani kuwa mwalimu? Maybe unasomea ualimu. Sasa ushawahi fika mahali unakuwa na desire, unaambia Mungu, mimi ukinisaidia nikuwe mwalimu, hawa watoto nitakuwa na wafunza njia zako. Hakuna mtoto atapotea nikiwa hapo. Kama naona, itawaambia ukweli. So ushawahi kuwa hivyo? Unaambia Mungu, mimi ukinipatia mume au unipatie mke, mimi watoto wangu nitawaonyesha njia. Nitawafunza wajue kuomba wakiwa wadogo, wajue kukuibia. By the way, wakati nipata hiyo revelation ya Mungu kusema ya kwamba hawezi ficha Abraham kwa sababu kuna moyo anaona kwa Abraham, I started prophesying it in my life ya kwamba mimi nitakuwa na nitafunza watoto wangu njia za Mungu, hata wakiwa wadogo, hata wakiwa kwa tumbo ya mama yao, nitakuwa na wanenea na waambia, nyinyi mkikuja lazima mkue mnatii Mungu, lazima muje mkamilishe mapenzi ya Mungu katika hii dunia, na hamutakuja kuondoa furaha ndani yangu, na mtakuja kuniondoa kwa njia za Mungu. Wacha niwaambie, kama unakuwa na mind ama heart ambayo iko na eternity perspective, kila jambo unaliangalia kwa macho ya kiungu, you are in your verge of greatness. Hallelujah. God will make you great because of that one thing, because of acknowledging you, that God, ukininua kwa hii position, not me but you, you alone will be praised. Hiyo ni heart ya kukua na eternity perspective. That is a fertile heart. We have so rare hearts in the house of God, even in the young people. Kuna mtu ambaye anataka kuoa ili ajulikane tu, ili tu aonekane hata yeye anaweza pata mtu. Yeah? That heart will not become, God will not share his glory with anyone. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie. Haya mambo kuna watu hawayakuyaelewa. Na diposa maana many did not become great, though they desired to see God working in them, but they never saw that greatness. Na wacha niseme ya kwamba, wacha nisome another verse, Galatians chapter 4 verses 1-2. Galatians chapter 4 verses 1-2. Bado ndasoma na my version, New American Standard Bible. Nasema, now I say, as long as the heir is a child, with brackets, other age or a babe, he does not differ at all from a slave, although he is the owner of everything. But he is the guardians and managers until the time set by his father. So, wapendwa, there is another revelation I got here, ya kwamba unaona kama kwa position ambayo Mungu amekuweka saa hii haujakubalia growth, then you are not fit for the next level. Praise God. Unajua, for example, acha niseme, there are people who don't know how to talk with their parents. Mtu tu anaweza zungumzia mama yake vile tu anataka, and you want God to give you a wife. Huh? Ama kuna mtu ambaye hawezi, yani hajui kuzungumza na watu wakubwa. The person does not know how to honor men in authority. Men in authority may be where you are employed, maybe your husband, maybe the pastor, ama your leaders. So if you don't honor them, then you are not yet mature. And even if you are crying to God to give you a position, he will not give you. Praise God. Sasa, there is a level of glory you will never be launched into unless you accept to grow. There is a level, ama, there are levels of glory
you will never be launched into unless you accept to grow. There are levels of glory you will never be launched into unless you accept to grow. Bwana asifiwe. Amen. So, kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ametuhifadhia. Kuna utajiri mwingi sana. Kuna a lot of things God has kept in store for us. But if we will not allow ourselves to grow in God. Na Paul alikuwa anasema in the book of Galatians chapter 4 verses 19 ya kwamba I travel in birth pains again until Christ is formed in you. Yani Paul alikuwa anasema mimi huwa nina travel katika maombi, kuwaombea, katika kujifunga kwa sababu yenu, kuwaletea ukweli, kuwafunza. Yeah? I undergo hardship because of you so that at least Christ can be formed in you. Sasa wacha nikuambie, people that have been set above you, they undergo hardships because of you. They don't live their own lives. There are privileges they do not enjoy because of you, that you can grow. So if you do not grow, then you will not enjoy the levels of glory ambao ziko mbele yako. Perhaps wewe ukiangalia unaona kuna mahali unafaa kuwa, lakini wacha nikuulize, measure your level of growth in God. Measure how your level of obedience in God, and you will get an explanation of why you are where you are. Praise God. Amen. And lastly, what I'm saying, obedience requires taking a quick action. Obedience requires taking a quick action. Na tunaweza soma in the book of James chapter 1 verses 22 to 25. James chapter 1 verses 22 to 25. Obedience requires a quick action. Acha nisome. The book of James chapter 1 verses 22 to 25. The Bible says, do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forgets what he looks like. But whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, not forgetting what they have heard but doing it, they will be blessed in what they do. Bwana asifiwe. Amen. So, tumeona ya kwamba for you to be said that you really obey God, it will depend the action you take, how fast you take the action. Unajua, kuna watu wanasema ya kwamba okay, Mungu anawanenea, but they take so long for them to say yes to God. That is disobedience. Obedience inajulikana na you taking a quick action. Okay, for example, acha niwapatie a very good example. And I hope you get me, okay? So before I married, okay, when I was in that process of finding, there is that process of finding someone. Sasa, there is someone that I had decided I will talk to. Praise God. But please misinterpret. Sawa. Kuna mtu nilikuwa nimepanga nitamzungumzia. Lakini so mimi nikajipanga vile nitamwambia ama vile tu nitamuona ama nimzungumzie tu. But siku nataka atisa nianzisa kumwambia mambo ya upendo, hapana. Hiyo tu yani kuzungumza tu na yeye. Lakini okay, mimi I had decided it in my heart to talk to that person. Lakini I heard the voice of God rebuking me
telling me not to do that 3 times. Sasa sitawaambia nilikuwa wapi kwa sababu sitawaambia nilikuwa wapi, lakini tu ni just the kingdom of God. Sasa mimi sasa nikajua hapa God is serious with me 3 times, and God has told me no. I had to kneel instantly and repent and tell God, oh Lord, I give up. I am sorry for making that decision in my heart. Unajua ukisikia Mungu akisema ati ya kwamba huwa anachunguza mioyo. Mungu anajua kama ukimake decision. Praise God. Okay, so there's another time I was in campus. Nilikuwa nimepanga kutembelea msichana fulani. Yeah, it was already. So, we were in a fellowship. Something happened. The Holy Spirit, the power of God came, and I found myself prophesying. You know what I was prophesying? I was saying what I had planned to go and do. So, nikajipata na Viana ya kwamba nilikuwa nimepanga kutembelea fulani. So nikajipata in prophecy. I was prophesying to myself. By then now I was not talking in tongues. Well, let me tell you, when you are deep in tongues, especially if your ways are not right somewhere, God may make you sometimes to interpret what you are praying in tongues, so that he can have a witness around you that he warned you. Praise God. Me that day, I interpreted my tongues. I was at the unction of the Holy Spirit. So as I was speaking in tongues, I found myself interpreting them and saying what I had planned, and the Lord told me not to go there and not to visit that lady. Siko nimepanga kwenda kufanya kibaya, but you two just wanted to go and visit someone. God wanted me. Praise God. So jihadhari sana usikuje hapa ama ukiomba uanze ku, because God will make sure. Biblia inasema ya kwamba yale mambo yenye huwa yanafanywa kwa nyumba yatanenwa mahali kwa nyumba juu, kwa paa la nyumba. God makes sure that whatever you do in secret itakuja kujulikana. Praise God. So Mungu akusaidie sana. Sasa nilikuwa nawazungumzia hivyo kuwaambia kwamba Mungu huwa anatamani mchukue a quick action. Unajua ukikuwa person of taking quick action, yani ukisikia Mungu unasema hata kama nilikuwa nimemake this decision, but because I have heard God, then I will not do it. It is better that person acquire my enemy, but I prefer to obey God. Praise the Lord. Those are the kind of people and the kind of hearts that God will give greatness, because they hear and they obey. Mungu aliambia Saul ya kwamba obedience is better than sacrifice. Hallelujah. Are you getting something? Are you learning something? Yes. So haya mambo ya metusaidia kufika penye tuko na tuya tutaendelea. Sasa me because of time, it will require your time steadily about forgiveness. But let me tell you, whatever I'm giving you here is not about me. This is something that has been born out of God. So whatever I'm telling you here, and at Okisika it is about forgiveness, there are deeper dimensions that God has given me revelation about that. Praise the Lord. Because forgiveness is a principle ambayo huwa inainua watu na inawagusha watu. So I pray to God that when we meet next time, we will share in deeper details concerning forgiveness, and you will realize why some people are the way they are, people that you cannot imagine. You realize why are some people so quick to design their season. Ni kwa nini watu wengine wanakuwa na urahisi sana wa kuingia? Utajua when I teach you about forgiveness, then you are going to get that. Praise the Lord. Amen. Sasa situsimame kwa dakika, kwa ifike na 15, you can stand in the presence of God. And so tutafika hapo siku ya leo kuhusu obedience. Tumemaliza about obedience, but shall continue with the other part next Saturday.
And mimi nikitaka kwa sababu umesikia something and there is a grace of this word here. Nikitaka uambie Mungu akusaidie, akumwagie the spirit of obedience, akusaidie that your heart may be fertile. Because tumeona there are different conditions of heart, but there is a different one, a fertile heart. Mwambie Mungu akusaidie moyo wako, that you are going to bear a fertile heart in the name of Jesus, so that God can launch you to the next level of glory in your life in the mighty name of Jesus. Ifungue kinywa chako, mwambie Mungu, Bwana, nimesikia neno lako siku ya leo, natamani kuwa tofauti. Mimi nawaombea, si afadhali mngekuwa na mioyo ambayo inatamani kuwa na utofauti, si kuitwa tu Kristo, hapana, lakini mtu ambaye anaona Mungu akifanya kazi katika maisha yake, mtu ambaye anaona reality ya Mungu katika maisha yake. Na acha nikuambie, reality ya Mungu inaonekana kwa haya, kwa kutii na kufanyisha kazi haya mambo machache ambayo tunayanena hapa in the mighty name of Jesus. Abia Mungu akumwagie roho wa kutii katika jina la Yesu Kristo, kama yule ambaye alimwagia nabii wake Samuel. Biblia inasema ya kwamba hakuna neno Samuel alilinena lilianguka chini bure. Ni kwa nini tunaweza kuwa tuko wengi katika nyumba ya Bwana, tuko wanarika wengi, lakini hakuna mabadiliko? Hatuoni nguvu za Mungu? Ziko wapi zile nyakati tulikuwa tunaona wanarika wakiomba, nguvu za Mungu zinashuka? In the mighty name of Jesus, wengi wanakombolewa, wanarika wanatoka huko nje hata kuhubiri injili. Iko wapi hiyo mioyo ambayo ikisimamia Mungu, hata ikiomba Mungu biashara, ikiomba Mungu kuinuliwa? It has an eternity perspective that, oh God, if you bless me with an opportunity to work somewhere, Lord, I will represent you. Who is crying to God? Who will tell God that, oh God, if you bless me with a job, if you open my way, my Father, then I will represent you. Ukinifanya mwalimu, nitawafunza hawa wanafunzi njia zako. Ukiniinua katika uongozi, Bwana, nitakusimamia in the mighty name of Jesus. Abia Mungu akusaidie ukuwe mtu tofauti, a person who can bring an impact in his life, in his family, in the place where he is, he or she is working, in the mighty name of Jesus. God lifts people, men of impact, men who will turn the world towards him, in the mighty name of Jesus. Si Bwana tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Si Bwana tubadilishie mioyo, in the mighty name of Jesus. Bwana tuondole mioyo ya ubinafsi, tuondole mioyo ya ubinafsi Bwana, tusiwe tunatamani kuinuliwa ili tujifananishe na wengine Bwana, lakini kwa sababu ya makusudio yako katika maisha yetu, in the mighty name of Jesus. Mahali tulipo, the fruitfulness that you desire from us, oh God, that it will be manifested, my Father, in the mighty name of Jesus. Pia Mungu akusaidie mahali umemdisappoint, mwambie akupe nafasi nyingine, in the mighty name of Jesus. For he gives, he forgives, and he gives another chance, in the mighty name of Jesus. Biblia inasema the book of Psalms, that in the book of Psalms chapter 1, that God is feared because he forgives. Oh God, forgive our rebellion. Forgive us, Lord, for not walking your ways, for not bearing your fruits, oh God. We desire to bear the fruits that you are seeing in our possessions, my Father. Sikuna matarajio Bwana ambayo unayaona katika rikosha bizo libo kota rika shando bezina makota riba shanda zeko riba gande zekuto riba sheriba kedeshia. In the mighty name of Jesus, we desire to be fruitful, our God. We desire to be fruitful as the youth of this church, my Father. In the mighty name of Jesus, we desire to take the possessions, Lord, that you desire us, Lord, to represent you, my Father, in the mighty name of Jesus.
We worship you, our God. We worship our Master, for you are great and you are awesome. In the name of Jesus, we choose to surrender our will. Somebody tell the Lord, I choose to surrender my will, to take your will alone. In the mighty name of Jesus, where you are directing me to go, I will go, oh God. I will be quick to act as you teach me, Lord, as you minister to me, as you give me instruction, I'll be quick to obey. In the mighty name of Jesus, those are the hearts that the Lord is seeking for this season. In the name of Jesus, among the young people, who there are people that can shine like Daniel. There are youth that can shine like Joseph. There are people that can shine. Oh God, we desire to shine in our generation. But Lord, we can't do it unless we obey the kingdom principles of our Father. Give us willing hearts in the mighty name of Jesus. Give somebody a willing heart to change. Give somebody a heart that will turn around for you, Lord. In the mighty name of Jesus. Tubadilishie mioyo ya nyama. Ajili ya neno lako lituvunja vunje. Livunje ugumu, Bwana, wa mioyo yetu. Tuweze kusimama kama makusudi yako yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Tunatamani kuvunjwa na kufanyiwa kazi na neno lako katika jina la Yesu Kristo. We desire to see the next realm of glory. We desire to see you glorifying the young people in your church, my Father. In the mighty name of Jesus, we allow the power of the word to break our hearts, to remove every kind of hardness, to deal with every condition of our hearts. In the mighty name of Jesus, have your way, O God, and cause your name to be glorified. In the mighty name of Jesus, I give you the key. The key is the revelation that you have had today. Hilo ndilo funguo la kukufungulia the next level. I came with a key to open for you the next level. In the mighty name of Jesus, the next level will be opened by the revelation you have had. In the name of Jesus, put into practice the revelation that you have gotten in the presence of the Lord, the conviction you have felt. Take an action, operate with that key, and you will see the next level being opened in the mighty name of Jesus. Baba, naombea watumishi wako ili hiki kifungua ambacho umenipatia cha ufunuo wako, Bwana, na watagazia ya kwamba wataona mavuno, wataona mazao katika maisha yao. In the mighty name of Jesus, tunakataa kuishi maisha yasiyo na mazao, yasiyoonyesha utakatifu wako. In the mighty name of Jesus, we rise to new realms, realms of glory. We declare new realms of glory. Our businesses are going to manifest your greatness. Our callings are going to manifest in the mighty name of Jesus. Our careers are going to manifest, my Father, that greatness that you ordained, because we have the key. We shall utilize it to open the locked doors of our destiny in the mighty name of Jesus. Have your way, oh God, in the mighty name of Jesus. I release this key to each one of you. In the mighty name of Jesus, launch into the realms of glory now. In the mighty name of Jesus, launch into the realms of glory. In the name of Jesus, Jesus told the disciples that I give you the keys of heaven. Whoever you forgive, they shall be forgiven. Whatever you bind in your nada will be bidden. Itakuwa imefungwa na hata uko biguni. In the mighty name of Jesus, speak to your destiny, speak to your life, speak to your marriage, speak to your future. In the mighty name of Jesus, use this key in the name of Jesus. Open your destiny in the mighty name of Jesus. Open your calling, open your career in the mighty name of Jesus. Command your situation, command your breakthrough
in the name of Jesus. Refuse stagnation in the name of Jesus. Command your growth in the spirit in the mighty name of Jesus. Declare, I'm no longer going to be robbed of my glory in my life in the mighty name of Jesus. I release a new dimension of your life. I release a new glory of your life. In the mighty name of Jesus, I declare you are not going to remain the way you came. You're not going to remain the same way for 5 years, for 10 years, for 7 years. In the name of Jesus, you are going to change. You are going to get where God ordained you to be. In the mighty name of Jesus, we worship you, our Father. We give you glory. We declare, my Father, as the youth, my Father, in this ministry, we are launching to new dimensions. In the name of Jesus, tunawafungulisha waliofungwa, tunawaweka huru Bwana. In the mighty name of Jesus, they will hear your word. They will be found in the mighty Peko Devosia, Ibosia Bakuta Shenda, Idebosia Bekosi De Shenda. In the mighty name of Jesus, we worship you. And we give you praise, for you are worthy to be glorified. In the mighty name of Jesus, have your way, O God, and cause your name to be glorified. In Jesus' name, we pray. Baba asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Mahali umetufikisha Bwana ni nguvu zako na neema yako katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba Bwana, siku ambayo utapatana hapa tena Bwana, utakuwa katika kiwango kingine kipya. Utukufu wako utaongezeka, neema yako itaongezeka Bwana. Utakuwa na ufunuo wa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Naombea hawa wapendwa wanapoenda Bwana na wabariki. Na watagazia ya kwamba kuacha hili neno lifanye kazi ndani ya maisha yao. Na atiria neema ambayo inaambatana na neno lako Bwana, ikafanye kazi na kuwabadilishia maisha katika jina la Yesu Kristo. Have your way, O God, and cause your name to be glorified. I speak your cover upon them, my Father, through the blood of Jesus Christ. And it is in the mighty name of Jesus Christ we pray and we believe. Amen. Can clap for the Lord. Amen. We give you praise, our God. We give you glory. We give you honor. Not unto us, our Father, but unto you be all the glory and honor in Jesus' name. Amen. Amen. So, Bwana wabariki. Awatende mema. Unless there is anyone with a something that they would like to say. If you have anyone who has something to say or a prayer, we don't have to find it. Am I anything? Okay. So kama hatuna, our fellowship has come to an end, but we meet on Saturday. Continue having a blessed today. So the Lord God bless you and do you good. Can you not get saved? Wow. Thank you, my God. Yeah, we give you praise to our Father. So one of us want to give his life to Jesus. So there's a hope you can come. That Jesus Christ came to save us. Unaamini Mungu Yesu alikuja atuokoe. Okay. So today you want to accept his offer of salvation. Amen. Naitwa. Mbele huyu ndugu yetu ambaye ametaka kuokoka siku ya leo. Sawa. Unaweza kuja hapa. Okay. You can live in the presence of God. It's in the presence of God. So let's mpatia the other mic.
Yesu. Mwana Yesu. Nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako. Nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako. Na nimekubali. Nimekubali. Kupokea. Wokovu. Kama zawadi yangu. Kama zawadi yangu. Katika maisha yangu. Siku ya leo. Na kupokea. Uwe Bwana. Na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Siku ya leo naacha njia za dhambi na nitafuata njia za utakatifu. Roho wa Mungu, kuja juu yangu, unisaidie niishi maisha matakatifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Joseph, acha tukuombe. Sawa. So, Baba, katika jina la Yesu Kristo naombea ndugu Joseph siku ya leo. Amekubali ya kwamba amekubali the offer of salvation that Lord you have given unto us, my Father. And now, my God, as your servant, I pray for him, my Father, that Lord you give him the gift of the Holy Spirit, that you give to everyone who confesses the name of Jesus, my Father. Bible says no man can confess that Jesus is Lord apart from the Holy Spirit, my Father. Lord, I pray, may he receive a full package of the Holy Spirit upon his life, my Father. May the Holy Spirit come upon him, come upon David, with the power in the name of Jesus Christ to transform his life, to change his life, to exchange him ashes, my Father, with glory, instead of mourning, to clothe him, my Father, with the garment of praises in the mighty name of Jesus Christ. I pray, my Father, that from today, every yoke of slavery is broken in Jesus' name. Every dominion of the kingdom of darkness is defeated upon his life. We set him free for you, my God, by your precious blood. I put a marker, the seal of the Holy Spirit upon him, my God, that you own him in the mighty name of Jesus. Father, have your way and cause your name to be glorified. Empower him, my God, for this journey. Jesus' name. Have your way, O God. Teach him your ways. I pray for the teaching anointing upon him, my Father, to teach him, my God, your ways, to show him what is fitting for him. In Jesus' name, give him power. Receive the grace to say no to all forms of ungodliness. In Jesus' name, we praise you, our God, and we give you glory. In Jesus' name, we pray and we believe. Amen. Amen. So we can clap for the Lord. Man, the angels are very happy of you because you are a soul that Jesus came to get. And from today you are one in his kingdom. We rejoice together with you in Jesus' name. So nikitaka uangalie camera ukusalimie katika jina la Yesu Kristo. Yeah, kusalimie tu. I'm glad to be in church. I don't remember the last time I was in a church. So I really, I'm glad that I'm in church today with you people. I was walking all the way from Kulechi with AV. So I took off and I asked a new friend. So I came in. I didn't know what was going on. Didn't hear to move out there. Prayers I had in the really, there's a lot of things that I've really been going through, and I'm really broken. From when my mother used to tell me to get born again, not once, but twice. She actually had a post in church, but maybe she joined here for
never got it into my head that I'm a pastor for my soul. It's something that has really been bothering me. July this year, a lot has happened still now. I've not stayed in Nigeria for long. I've been there for a month now. Lakini imekuwa since I'm praying. So I'm just thanking God for being among his defense. Pigia Bwana makofi. Amen. Isaac, kuna kukaribisha kwa kile kusalama za siku hizi. Amen. So tutaonana, tutaongea after this. And that God, there is no way God can come into your life. Hata sisi tulikuwa watu tumetumika na dunia. Kuna mambo tulifanya katika dunia. Lakini Yesu alikuja akatufanya watu ambao wako na tumaini siku ya leo. Akatujaza tumaini ipo zamana tumeweza kuzungumzia watu wengine tumaini. So I am really grateful to God even for bringing a soul to his presence. Na Bwana akubariki sana na najua wewe utafikisha wokovu. Paul aliambia Timothy ya kwamba his faith ilikuwa imeanzia kutoka kwa grandmother alafu kakuja kwa mama yake. So alikuwa na foundation. That's why Timothy alikuwa strong people. So even you already have a foundation of your mom. So your salvation, you already have a ground. And I know that by God's grace, you are going to find Jesus' name. Amen. So Bwana wabariki. Hata sisi, you can invite a friend kuja kanisa, si vizuri na kuja kusikia vizuri peke yako na pia rafiki yako. By the way, kuna mahali tunaenda Biblia, tumechelewa sana na wakati, ndio maana ungeona kufikisha unakuja mapema so that wanakuja wanabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. And I know that you are going far. So Bwana wabariki, awatende mema.